Karibu katika channel yetu ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu tutaenda kuangalia jinsi ya kudownload video YouTube. Video YouTube pamoja na audio. Mfano video YouTube. Mfano umeona video YouTube umeipenda, unataka kuidownload. Jinsi ya kuidownload. Utaingia Opera Mini au kwenye Google uta download kipengele kinachoitwa VidMate. Utaandika VidMate ambacho ndio hiki hapa. Kisha utakuja hapa search, utabonyeza search. Kisha bonyeza search hapo, kitafunguka hivi. Kishafunguka hivi, utabonyeza hapa VidMate hide video downloader. Utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, utakuja hapa download. Utabonyeza hapa download. Utabonyeza hapa download. Kisha bonyeza download, utakuja hapa download. Utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo download. Hapa tunaona inaanza kudownload kama unavyoona huku. Opera Mini download file. Ukishamaliza kudownload utabonyeza hapa install. Hapa uta install. Utabonyeza install. Uta install. Utabonyeza hapa install. Ukishamaliza kuinstall sasa utabonyeza hapa open. VidMate inafunguka hivi. Inafunguka hivyo, ambayo app ya VidMate ndio hii hapa. Ndio hii kama unavyoiona. Na jinsi ya kudownload hasa video YouTube, utakuja hapa. Ukishamaliza kudownload hiyo, ukishamaliza hapo utaingia YouTube hapa, utatafuta video unayotaka kuidownload. Mfano mimi nataka kuidownload hii hapa, nitakudownload hii video hii. Nitakuja hapa kwenye video TV tatu chini ya video hivi hapa, nitabonyeza hapo. Nikishabonyeza hapo utakuja hapa palipoandikwa share. Kisha bonyeza hapo share. Nitakuja hapa copy link. Hapo nitaicopy link. Ukicopy link moja kwa moja itakupeleka kwenye VidMate, itaonyesha mshale hapa chini kupeleka kwenye VidMate. Utabonyeza hapa copy. Kisha copy hapo. Ukishamaliza kuikopi hapo link, utakuja kwenye VidMate, kwenye kipengele chetu tulicho download VidMate ambacho ndio hiki. Utafungua. Ukishafungua hapo
ukishafungua hapo ile link uliyokopi utakuja kuipaste hapa. Utakuja hapa utashikilia. Utashikilia hapa mpaka itakapoleta neno paste kama hii. Itakapoleta neno paste hapa. Paste hapa utabonyeza hapa paste. Kisha bonyeza paste. Kama unavyoona link yetu ndio hii hapa. Kisha kuja ya video ile tuliona YouTube. Utabonyeza hapa go. Kisha bonyeza go hapo. Bonyeza go itakupeleka moja kwa moja kwenye video ile uliona YouTube. Video ile tuliona YouTube ndio hii hapa. Video ile tuliona YouTube ndio hii hapa. Utakuja hapa, kishamaliza hapo utakuja hapa download. Utakuja hapa download, kui download video ile. Utabonyeza hapa download. Kama unavyoona ndio inaingia kwenye simu. Kama unavyoona huko, kama unavyoona, kama unavyoona hapa inaingia, ina download video yetu. Mpaka hapo tushamaliza kui download. Unaweza ukaja kwenye video zako kuiangalia kama ishaingia. Utakuja hapa kwenye video, kwenye video hapa, utakuja kwenye video. Kuja kwenye video hapa utaiona video tuliyomaliza ku download ndio hii hapa. Video ndio hii. Nitai play. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usahau kusubscribe, like na kushare video hii.